nilikuwa na energy. Mimi nikisikia nini ila nikisikia TSC huko. Ai na apply bio. Kuzima wa prince alisema hata baki na kuru. Mimi niende tu mali popote kwenye mtatani. Piga mpaka ele, ona? Ile saidi. Kale naona rasi, kama ile naona nini pale? Ah. Jamani saidi kwa shalo. Wale ni watu? Maji ni shalo saidi.